angalia picha. Nini mpaka vida mwaka, ikumwaka tunakona. Choka. Utaonekana maji. Internet truth ndio. Utakuwa kwa website. Ndio na pesa kasunduka hapa. Mara huko ndani ndio mimi ndati. Amen. Na manyinyi. Okay, namba. Awala kan kama sasa na kaka. Again. Mara gandi wa yabela, hata hii ya mchana ndio, lakini ni tena mkenya bora maji wote. Mara moja mara moja. I'm going to go. The girls went too slow again. But you were slow. Yeah. Drink. Gala gala. Video? Of course. Come on, ladies. Show them in Holland how to do it. No problem. That was the water. Thank you very much, gentlemen. Yeah. It was a beauty.